Yapo Bad Guys inazidi kuweza kusonga mbele kama kawaida katika sehemu ya 4. Twende sambamba zaidi na The King kama kawaida. Here we go. Sasa polisi wanashangaa, huyu jamaa mbona amekaa muda mrefu hatoki? Nini kinaendelea? Wakaenda kuangalia, huyu mtu yupo. Anakata gogo au ni kamba au ni aje? Hey. Kucheki hamna mtu. He? Kaenda wapi? Wapi ameenda? Mara kapewa kipondo. Sky katolewa kwa ajili ya kazi, sasa anahitaji kutoroka. Na ukumbuke ni muuaji. Sasa akiingia mtaani tena ni balaa na akahukumiwa kifungo cha maisha. Kwa hiyo yupo tayari kuweza kufanya kazi ya kuweza kumtafuta muuaji. Wanaweza kumuita The Rain Murder. Bali naye anahitaji kuescape na kuendelea huenda na shughuli zake za kuua. Hili kizaza. Kachukua funguo na kufungua pingu baada ya kuweza kutandika askari magereza wawili. Kwa hiyo ni taarifa ambazo polisi waliweza kuzipata. Alice alikuwa ni wa kwanza, alipigiwa simu na maana kwamba ndio maana alishtuka. Sky anasepa. Kwa hiyo ni mtihani mwingine huu wa kumtafuta Sky kabla ya kuanza kazi ya kumtafuta Rain Murder. Pingwi hapa. Pitake akawaza sana. Ile tokio sio la kawaida. Huu lazima utakopo ni uzembe wa askari polisi. Jamaa anajitetea. Mheshimiwa, huyu jamaa ni hatari. Mimi sije kuonaga mfungwa anapiga namna hii. Ghafla tu kanivamia, kanibutua mpaka nikakata moto. Yaani siye kuonaga mshenzi kama huyu. Sijui ni mfungwa namna gani. Kanizimicha gari. Ana ujuzi wa hali ya juu. Rais akamfuata. Hivi wewe ina maana kwamba mtu akidanganya hujui ni kitu gani cha kuweza kumwambia? Alafu na askari polisi. Wewe ni polisi? Wewe ni mpuzi. Sukumia huko. Pitaka. Akamfuata huyu askari magereza. Kaona ni mongo. Kachukua ile dude la kuzibulia choo. Kamvika nalo mdomoni. Mbwa mkubwa wewe. Ongea kweli. Macho yako yananidanganya. Hey inspector, kwa mpole. Acha vurugu. Maana kuna mtu anaingizwa akipigo. Yaki huyo. Anakuja na sigara begeza na mpiga vibao. Tuambie kila kitu. Nini kimetokea? Ongea ukweli. Huyu mtu katoroka vipi? Niambie. Sema ukweli. Yana butoa sigara polisi hapo mwenye mfungwa. Ongea ilikuwaje? Kumbe walikuwa kiweza kujitetea kwa hadithi ya uongo. Huyu jamaa alikuwa tu busy na simu. Akisema nyao, anaangalia tu paka huko kwenye simu. Sasa jamaa yake akamwambia, "Vipi? Mimi nina njaa, wewe nenda kachukue msosi. Ngoja nimsubirie huyu mtu mpaka atakapoweza kutoka toilet. Wewe nenda kalete msosi, mimi niko hapa." Yeye analia tu nyao. Kumbe ulikuwa ni uzembe kweli. Wa askari polisi, askari magereza wanasema kwamba eti jamaa aliwavamia na kuwapiga. Kumbe ni ujinga wao kuwa makini. Kwa mama alipoweza kutoka Sky, alianza na ujinga. Na sivyo maelezo alivyoweza kutoa mwanzo kwamba alivamiwa. Uzembe ni wao mtu kucheza na simu muda wote. Kamzimisha wa kwanza, akaona haitoshi. Ngeo uso kaipata vipi? Kafuata sanduku moja la kuwekea maji ya chooni. Piga. Kamtia ngeo. So wakati napo nakuja,
He? Anashangaa mwenzake muone. Nini kimetokea? Anageuka na alichezea ufagio bila huruma, akaua na askari. Kuwa si kawaida yake. Kijiti kapigwa kwenye paji la uso. Huyo ndo askari. Sasa kama ameweza kuua, unadhani itakuwaje? Kwa hiyo unahofia kwamba kuua kwake utafukuzwa kazi? Oya, msaidie kitu wewe mwanamke. Jambo zuri. Vipi mrembo? Unahitaji kufanya kazi na mimi? Tutashirikiana kuweza kumtafuta Sky. Sasa akauliza swali moja. Wewe umehukumiwa miaka mingapi? 60. เขียนแม่งเยอะกู miaka 60. Yang akaulizwa Yaki akasema ni miaka 50. Sasa alichoweza kuambia ni kitu kimoja. Msisahau, mko kwenye mashindano. Atakaye mkamata Rain Mada, kifungo chake kitapunguzwa. Ataka gerezani miaka 5. Miaka 5. Sasa kwa nini unaniuliza mimi swali kama hilo? Mtajua wenyewe. Akaondoka. Kwanza atafutwe Sky. Yake akajiuliza, kwenye miaka 50 nikimkamata musika ni miaka 5. Ibabu kubwa. Ibabu kubwa kwa sababu nikipiga mahesabu nilibakiza miaka 43. Sasa ina maana kwamba miaka 5 kama nikiweza kumkamata mhalifu, hii ni fresh kwenye ile miaka 50. Kabakiza miaka 43. Sky huyu huko. Anasonga zake mbele mdogo mdogo. Pitake anamwambia Sky kuweza kutoroka ni kwamba anaelekea kwa mhalifu ambaye aliweza kupona, yani victim ambaye anaishi. Huyo ni mwanamke ambaye aliweza kutoa ushahidi mahakamani. Sky akahukumiwa kifungo cha maisha. Na jambo zuri zaidi, anasema kwamba ni mpenzi wake wa maisha. Jina lake anamuita Jen. Ndio anakwenda huko. Kwa hiyo kwa sasa Jen yupo kwenye hatari. Na huyo mwanamke anapatikana wapi? Resi akauliza. Inabidi muweze kuelekea kule ndani na mkaulize wenyewe. Ina jambo la muhimu ni kumsaidia Jen mapema. Resi, kaambia una pressure gani na mimi? Umeshanipa kazi. GPS hii hapa, siwezi kwenda mahali yote. Wewe mpuzi vipi? Sasa mrembo, ikati tungefanya pamoja. Kafunga na mlango. Kwa nini gari ndogo namna hii alafu mpumbavu analifungia mjinga mkubwa huyu? Anataka aweze kuwa kwanza kumkamata mhalifu ili apunguziwe miaka. Yake kapinda. Sasa ni kujua Jenny kwa wapi. Information ya kwanza kaipata. Binti anamuuliza Yaki, wewe ulijuaje kwamba Sky atakwenda kukutana na mpenzi wake? Inaonekana kuna mambo mengi unayofahamu kuhusiana na Sky. Lieutenant King, fuatilia rekodi nzima ya Jen. Mahali inapoweza kufanyia kazi, social media account yake pia anahitaji kuweza kuijua. Yaani information kamili aweze kuipata ubinti. Wanaweza kumuita Jen. King alimwambia kuna shida. Alianza kufuatilia hilo swala. Yaki kapinda. Huyu ni Pitaka. Sasa Yaki pamoja na Resi hapa walipata mwongozo wa kwanza, wanawezekana kuweza kujua information kamili kuhusiana na Jen kwa sababu mabinti wanauzwa. Tulia mimi nitangulie. Yaki anasema ngoja nitangulie. Niulize. Ana mbili huyo? Oya, kitu. Hajauliza. Ngampiga mtu kazimia alafu anamuuliza wewe mwanamke uko wapi? Maana alipewa mwongozo ni mrefu, ana nywele ndefu. Sentimita yake ni 163 na pia ana miaka 23. Sasa ndugu yangu, inakuwaje unampiga mtu angali bado hujaweza kumuuliza maswali? Ambaye mimi sikutegemea nikimpiga mmoja atazimia. Twende ndani. Yaka kafika huko. Biashara za kuuzwa wanawake zinaendelea hapa. Wanamtafuta binti wanamuita Jen. Wakimpata Jen ni rahisi kuweza kumpata Sky. Maana Sky anadili na mwanamke wake. Mheshimiwa, hao wanawake hawajatumika kabisa, ni wapi, hawajafanya kazi popote. Bosi anaambia hilo sio tatizo. Shida ni kwamba hao wanawake hawana maboyfriend? Kwa sababu nakumbuka kwenye kasino letu boyfriend mmoja alikuja kuweza kuleta shida na akazinguana sana na wateja. Kisa mwanamke wake aliweza kushikwa na mteja. Tukapoteza wateja kwa ajili ya upuuzi huo. Na nyinyi akina nani? Unauliza? Nyie vipi? Boyfriend wako ni yupi hapa? Jamaa anauliza.
Kumbe alokuja baba wamekuja na sera nyingine. Baba alitembeza dozi yaki. Mwambe yuko pembeni. Res katulia tu. Wewe ndio umekomaa eh? Piga mtu asogei. Kumbe kwa leo mgumu. Kapewa. Chapo. Ai. Res katulia tu. Sumamsha bala mwenye maliza. Nitaua. Sasa kama tai. Chukua na hii. Mtoto akaba. Piga mimi. Shanzi wewe. Ai. Baka changanyikiwa. Limekomaa ili lipumbavu na pigana jiwa. Wakaingia ndani. Mimi sihusiki na hili swala. Baba akajikataa. Wewe si ndio muuza wanawake? Kwanza mabinti kabidi kuweza kupewa nguo zao wajistiri. Kuna mwanamke tunamuulizia, sijui anaitwa Jim, sijui Jom. Alikuwa anaitwa nani? Jom. So Jom. Jen. Jen. Atumjui. Hebu sogea. Wewe unauliza taratibu. Wewe mzee, wewe si ndio unauza wanawake? Unajua Jen yuko wapi? Jom yuko wapi? Mimi simjui Jom wala Jen. Ndio na nitakubutu. Tulia. Tulia bwana. Ngoja niongee naye taratibu. Rais akaja. Ongea yake sasa. Sema ngoja niongee naye taratibu. Kavuta kisu. Unaweza kaniambia huyo binti ni sehemu gani alipo? Ngoja. Ninachokijua kuhusiana Jeni anakusanya pesa za watu wengi sana, hasa wauni. Ana mikopo mingi sana. Mimi Jeni sijajua mahali alipo. Labda ungeenda kuulizia kwenye kiwanda cha barafu. Wana ukweli huko, maana ndipo mahali ambapo anachukuaga pesa. Kiwanda cha barafu Safi sana. Ndio hayo tu. Jamaa wangu, kumbe ukitoa kisu unakuwa bomba namna hiyo. Wewe ni hatari. Haya, vaeni nguo zenu. Alafu mkwe. Shenzi kabisa. Unauza wanawake. Wakaja kwenye kiwanda cha barafu. Kwa sababu Jeni inasemekana kuna mikopo mingi sana. Anakuwa keza kuchukua kwa magenge ya kiuni na hajalipa. Inaweza ikawa ni shida mojawapo. Alipofika babako ana hasira. Anasema watu hapa ndio wataweza kutupatia jibu. Walipoingia hapa ndani, Resi akavuta visu viwili. Huyu ni hatari. Si kawaida. Yaki mwenyewe alishangaa. Kwa hiyo ni shughuli. Anaua. Wewe tulia. Hii kesi niachie mimi. Yaki kaa pembeni, kesi ni ya kwangu. Huyo ndo Resi. Angalia shughuli yake hapa. Ni mnyama kweli. Na anaga mbili. Oje. Walipata tabu. Kata. Halo. Finyasa. Bosi akaona ni balaa kuvuta bomu. Subutu kaonekana. Kitu. Wewe. Halo. Huyo ndo Resi. Yake anacheka. Hongera. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi niko juu, wewe ni chini. Mimi niko juu. Weka hapa tuambie. Mwanamke unamuita Jeni yuko wapi? Zungumza haraka. Pumbavu. Sema yuko wapi? Ongea. Sawa. King. Anasema hatujaweza kumpata Jeni. Yaani ni ngumu kuweza kupata mawasiliano naye. Sasa ni tatizo. Baba zako wamerudi. Kuna chochote mlichozokipata? Update yote? Anaambia hapana. Update ya mwisho inaonekana ni karibu na maeneo ambayo Sky alikuwa akiweza kupita. Sehemu ambapo Sky alikuwa akiweza kuzurura ni maeneo karibu ambapo Jen anafanyia kazi. Ni sehemu anaweza kuita Uhai Hin. Oya, huyu binti inaonekana usis kwamba kwa sasa atakuwepo kazini. Tena anafanya kazi ba. Kwa hiyo Mwamba alitaka local police waweze kutumiwa picha ya Jen pamoja na Sky, ili ukiwaona wajue ni jinsi gani kuweza kumsaidia Jen kabla Sky hajaweza kumdhuru. Wao ikabidi kuweza kwa yuko. Sky huyu hapa. Kataloka kazi ya kuweza kumuinda the Rain Mother.
Lakini naye katoka kwa mambo yake, ameamua kuweza kuescape kwa sababu ana chuki na mpenzi wake. Kwa nini alitoa ushahidi mahakamani miaka miwili iliweza kupita, naye akahukumiwa kifungo cha maisha. Lakini ndiye mwanamke anaweza kumpenda zaidi. Hilo ndio jambo la heri pitake ambalo anasema. Binti mwenyewe Jane ndio huyo hapa. Kafanya kazi, sasa kumepambazuka. Kachoka. Wateja wengine walala hapo hapo. Vipi, mkoba wako hapa? Najua umechoka. Nenda nyumbani kajipumzishe. Basi kwa heri. Wakaagana. Sky huyo hapa. Come on Jane. Jane yule pale. Binti kotusi ana hangover hatari, maisha yamebadilika. Ni miaka miwili sasa. Mwamba anafuatilia mdogo mdogo. Hapa na wanapaita Huahini. Pitak kaja na wajomba Grace, Yaki, King, Alice. Alipigiwa simu. Simu yenyewe ndio hapa. Wakapewa mwongozo. Binti anafanya kazi kwenye baa gani ili kwenda kuuliza. Jane anafanya kazi hapa, anambia ndio. Lakini ametoka na ameelekea nyumbani. Nyumbani kwake ni wapi? Wakaelekezwa mahali anapoweza kuishi na chumba namba ngapi. Yaani kashaondoka. Binti kurudi nyumbani, akaona ni kuoga tu kutoa lewenge. Katoka bafuni, hana hili wala lile. Akaona ni kujikoki. Ina maana kwamba ndio mambo unaweza kufanya kwa sasa. Ndio sauti aliweza kuisikia. Anageuka, kumbe Jane alikuwa ndani. Yaani Sky alikuwa ndani muda mrefu. Yaani kwa sasa umekuwa na kutumia madawa ya kulevya, ndio umebadilika kiasi hicho. Akaelekezwa mpaka chumba Jane anapoweza kuishi. Oya, fanyeni haraka. Jueni huyu mwanamke kwenye hatari. Ngoja mimi wa kwanza. Nyie mna shida gani? Wewe ni mpwani. Sasa watu kweli watafanya kazi. Kwa hiyo nataka nitoke kwenye gari. Nishakwambia wewe usikunipige wewe. Mimi ndo wa kwanza. Hala. Yaani kila mmoja anataka kuweza kupunguziwa miaka. Wewe tulia hapo. Wakaanza kuamshiana huko kwenye lift. Jamani. Hawana kazi. Yaani anataka kupunguziwa miaka. Kila mmoja anataka kuwa uraiani mapema. Sasa ni kumkamata nini mada? Ila kwanza inabidi wamtafute mwenzao, maana atakuja kuua tena. Sky. Kwamba kazi haiwezi kukamilika bila mtu tatu. Pumbavu. Fungua lift na mguu. Niache kwa nini? Wewe tulia huko na mwili wako, ngoja. Pitaki anasubiria baada ya vita. Haja, alisema hapa hatuna watu. Nyie vipi? Mna shida gani? Hapa wakapotezea. Ndio kazini. Pumbavu, ni huko Yuko wapi Sky yuko wapi? Wanatafuta chumba. Sijui ni chumba namba 35. Wewe ni wa kwanza. Chumba ndio hichi hapa. Ni guest house. Wewe tulia. Kaa kimya. Yake ana wengi. Kaa kimya. Kaambia nyamaza. Kama Sky yuko hapa, wajua wanadeal naye vipi? Kagonga kwa. Wewe mponi. Nani? Sky. Sasa hivi umenyoa nywele? Yake ni mpuzi. Sky mama yako. Mmerushia mpaka mudi yangu. Ana mtu tofauti anasema Sky sasa hivi umenyoa nywele na Sky mwenyewe ni mwembamba. Jamaa kwa anamuuliza maswali binti taratibu. Naomba niambie ni kwa nini? Miaka miwili iliweza kupita.
ulifanya kitu kama kile mahakamani. ผมคิดถึงคุณทุกวินาที Kwa nini uliamua kuweza kuwa mshahidi ndani ya mahakama? คุณพูดแบบนั้นทำไม Na unajua ni kiasi gani nakupenda. Kwa nini uliamua kuweza kufanya vile? Binti anakumbuka akiwa mahakamani. พยานครับ Unaweza ukatuambia ของคุณ ni nani aliweza kutia hizo alama kwenye mikono na nani ambaye alikuwa anajaribu kuhitaji kuweza kuua? แล้วพยานพอจะบอกได้ไหม Zungumza, hii ni mahakama itakulinda. Wewe ni mshahidi. ครับ Tuambie, ni nani aliweza kukukata na nani ambaye alikuwa anataka kuweza kukuua? เขาค่ะ Ni yule pale. Alimpointi Sky. Kama ndo mtu aliweza kumtia zile alama na ndio alikuwa akijaribu kuhitaji kumuua. พยายามฆ่าคุณใช่ไหมครับ Kwa hiyo unaiambia mahakama kwamba mtu ambaye alikuwa akijaribu kuhitaji kukuua ni Sky. ผมจะฆ่า Sasa unajua mimi nakupenda. Kwa nini ulisema mahakamani kwamba mimi nahitaji kujaribu kukuua wewe? ฉันไม่รู้ Ina maana kwamba ukumbuki? คุณออกไปฆ่าคนตั้งเท่าไหร่อ่ะ Umeua watu wasiokuwa na hatia na bado ukumbuki? คุณจำไม่ได้เลยเหรอ คุณในโลกจิต Wewe ni mwenda wazimu. คุณออกไปฆ่าคน Yaani ujui? Kila siku usiku ulikuwa ukiweza kutoka na kuweza kuua. Tena umeua watu wengi wasiokuwa na hatia. จำ Bado unasema kwamba hujui, hukumbuki. คุณฆ่าไปตั้งกี่คนน่ะ Inawezekanaje? ทำไมผมจำไม่ได้ Ni kweli mimi sijaua mtu yote Jeni. มึงฆ่าผู้หญิงพวกนี้ Umeua watu hao wote. Alafu unasema ukumbuki? Yaani baki tuone anasema kwamba hakumbuki. ผมจำไม่ได้ Na anasema hajaua mtu yote. ผมไม่ได้ Jeni, naomba uniamini, mimi sijaua mtu yote. คุณเชื่อผมสิ Na kama nimeua kwa nini sikumbuki? คุณมันฆาตกร Hata wazazi wako umewaua, bado ukumbuki? คุณฆ่าเขาตั้งเท่าไหร่แล้วอะ Eh? อ้างว่าจำไม่ได้อย่างนี้เหรอ Wazazi wako hujui pia umeuaje? Niambie. เห็นลูกแกล้ง Nishakwambia ni muuaji? Nawe ni mwenda wazimu, huna akili. เผลอ Mpaka wazazi wako umeua, afu bado unasema kwamba ukumbuki? แม่ตัวเอง Kamnyonga. Kweli aliuaga wazazi wake ujamaa, tena kwa jabali. Sky, binti nyongwa. Jeni akaona sio kesi. Sasa Pitak na wenzake wako hapa, wanawaza huyu mtu atakuwa wapi. Wanasikilizia chumba kimoja baada ya kingine. King anasema nimepata namba ya binti wanaweza kumuita Jen. Ikabidi kupiga. Simu inaita hapa hapa. He. Pitaka kaona safi sana. Sky atakuwa yuko mbali. Nyonga binti. Simu inaita anasikia. Inabidi wawai. Wawai haraka. Hiyo ni sehemu nne. Wanaita bad guys. Pitaki ana hasira. Wajomba kawai mlangoni. Hey Sky, najua uko hapa na huwezi kunikimbia. กูรู้ว่ามึงอยู่ที่นี่ Pumbavu. Kuja kuuliza. มึงหนีกูไม่พ้นหรอก Huwezi kunikimbia. Kapigwa chuma kazama ndani. Pumbavu mkubwa. Anaingia ndani na muuliza unapenda kuua? Na kuuliza unapenda kuua? Bomba kichwani. Unapenda kuua? เอาเลย Ua. Endelea kufanya hivyo. Wewe si mwenda wazimu. เอาเลย Fanya hivyo. Fanya hivyo. Endelea kufanya unachokifanya. Go ahead. Continue. Endelea. Do it.
Si unapenda kuua? Binti anambia ndio, fanya hivyo. Niue na mimi. Na useme kwamba ukumbuki. Niue. Niue. Kamnyonga. We mpumbavu, unafikiri kwamba siwezi kukua? Chuma ikalia. Kipi kinafuata zaidi? Tukutane katika sehemu ya 5. Sina la ziada katika sehemu ya 4. Bad guys hapa. Kweli vichao wamejaa. Nikwambie bye bye. Sehemu ya 5 inafuata muda si mrefu. Hii ni ya moto zaidi.